قالت عائشة ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهرا إلا شهر رمضان. عائشة نسمى سكمونا بنامتومي anakamilisha siku 30 za mwezi kuzifunga ila mwezi wa Ramadhani peke yake. Kuna riwaya inasema kwamba swama Shaabana kulla, Bwana Mtume alikuwa akifunga Shaabani kulu, Shaabani mwezi mzima. Hii hadithi katika lugha ya Kiarabu ina maana yake. Waarabu kama ukifanya kitu sehemu kubwa wanasema umekifanya chote. Ni lugha ya Kiarabu. Lakini alikuwa akifunga sehemu kubwa mwezi wa Shaaban. Kutokana na hii hadithi, hii riwaya, hakukamilisha mwezi mwingine wa funga ila mwezi wa Ramadhani, funga ya faradhi tu peke yake. Allahu Akbar. Tayib. Wale wenye kufunga watanabai wasifungi mwezi mzima, watakuwa wameleta bid'a katika dini au watakuwa mizua katika dini. Mtu akifunga sehemu kubwa mwezi wa Shaabani fani'ima, na mtu akitosheka tu kwa nguvu zake ndogo mpaka tarehe 15, alhamdulillah, hakuna ubaya, sheria ina mruhusu. Tayib. Uislam, Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha vikali sana na kuzua katika dini ya Allah. Urufaishwa amali zawaja tarehe 15 mwezi wa Shaaban. Hadithi, katika hadithi zake kuna hadithi sahih aliyesahisha Nasruddin Albani, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kuna hadithi sahih na kuna mengine wanachuoni wamesema tunaheshimu kauli zao na jitihada zao, lakini nusu ya Shaaban urufaishwa amali. Ama dalili ziliopokelewa tarehe 15 ya Shaaban kuswali kiyamu laili na vingine hivyo vyote ni uzushi, havina dalili kutoka kwa Mtume. Hizo ni bid'a za Shaaban na sunna za Shaaban baadhi yake. Kuna baadhi wa Islamu wana bid'a ya kufunga Shaaban yote. Kundi moja. Kundi la pili wanafunga miezi mitatu: Rajab, Shaaban na Ramadhan. Wanafunga siku 90. Pindi Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka adhabu ya yule ambaye aliyemharamisha mke wake kwa kumuita kwamba mke wake ni sawa na mgongo mama yake, ampe mtumwa uungwana kafara yake, au awalishe maskini 60, kama akupata afunge miezi miwili mfululizo. Subhanallah. Adhabu ya kumharamisha mke wako Mungu ameweka miezi miwili ya adhabu, alafu mtu yeye mwenyewe anajiadhibu kwa ibada isiyo asiyolazimishwa miezi mitatu. Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kuliko wenye huruma. Akuwekea adhabu miezi miwili, we mwenyewe ujipangia adhabu kwa uzushi wako na ukosa kujua dini miezi mitatu, Sheikh. Hii ni balaa.